salvation is not a drama. Kwa maana hii wokovu si kama mchezo. Salvation is not to be acting. Wokovu si kufanya mzaha. That people are like actors. Inakuwa kama muigizaji. That you be like acting the holiness. Inakuwa ni kama unaigiza utakatifu. Yes, you are acting like a Christian. Unaigiza kama Mkristo. When you come here, you act like a Christian. Ukija mahali hapa unaigiza kama Mkristo. But when you go outside, lakini ukienda kule nje, you act like the people of the world. Unacheza kama watu wa dunia. Let us not behave like that. We are not here for acting. We are not here to act drama. We are here for the sake of the kingdom of God. We are here for the sake of the narrow way. We are here for the sake of the righteousness. We are here for the sake of the kingdom of God. We know that we cannot joke with the gospel. We know that we cannot joke with the salvation. Because narrow is the way. And Jesus said that only few will enter. Very few. Wachache, very few. Very few will enter. Wachache sana ndio watakaoingia. We know he said strive. Strive to enter. Because many will want, they will not. We are here to strive for holiness. When we go outside, we are there to strive. Tukienda kule nje tuko kule tuking'engana. To strive and to fight the battle. Tuking'engana na kupigana vita. To fight with our own flesh. Kupigana na miili yetu. To fight with the world. Kupigana na dunia. To fight with the sin. Kupigana na dhambi. To fight on behalf of our life. Kupigana kwa sababu ya maisha yetu. That the body want to sin. Kwa maana mwili inataka kufanya dhambi. But you are fighting with the body. Lakini unapigana na mwili. You have the eyes. Uko na macho. You have the legs. Uko na miguu. But you are striving. Lakini you are fighting back the flesh. Unapigana na mwili. And you are saying to the flesh, na unaambia mwili, that you shall not obey the law of the flesh. Ya kwamba hautafuatilia ushauri wa mwili. That is the thing. Hiyo ndio jambo. That we are fighting this battle. Ya kwamba tunapigana hii vita.